Ibana ya vipi na kuwaja na leo tunazungumzia the Pluto. Na unajua kwamba the Pluto aliweza kubadilisha muonekano wake kabisa kwa kunyoa rasta ambazo amekuwa nazo kwa muda mrefu. Na pia zimekuwa kama nebo yake utambulisho, na sababu kuwa ambayo the Pluto aliweza kuitoa ni kwamba alikuwa anataka awe na mtazamo mpya kabisa. Unajua watu wamzoea kuwa na rasta zake, lakini sasa hivi ni tofauti, ako na new look na yuko vizuri. Lakini pia tukiachana na hayo ni kwamba the Pluto alikuwa ameomba mashabiki zake kumuliza maswali kupitia Insta story. Na huyu hapa akauliza, when was the last time you saw your daughter? Na akajibu na kusema 6 months ago, not allowed to see or meet her, it is crazy. Na maswali mengi yameweza kuibuka ni kwa nini hawezi akamuona mtoto wake, shida itakuwa ni bibi mama ama ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini hajatoa maelezo zaidi, na hopefully kwamba atakuwa anawaeleza mashabiki zake ni kwa nini hawezi akamuona mtoto wake, sababu iskileli kwamba kuna baadhi ya mashabiki zake wanataka kujua zaidi. Lakini pia kuna swali nyingine ambalo aliweza kuulizwa nilikuwa, do you believe in education or hustling or business? Na akajibu na kusema, education is not a guarantee to good life and getting a job. And there are so many people who are graduates and others even hold credit degrees, but they cannot secure a job and they are frustrated. However, hustling with good business ideas has become the best alternative to achieving your dream and living good life. Kwa hiyo ni maoni yake the Pluto, unahisi kwamba yuko sahihi? Nieleze kupitia comments, lakini pia hakikisha una subscribe kwa taarifa zaidi.